Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, nipende kujitambulisha. Naitwa Katabalo Jires. Ni mwanakwaya kutoka kwaya Mtakatifu Martin de Porres, inayohudumu katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino South Mwanza. Pia ni mwenyekiti wa kwaya. Hivyo basi, nipende kutumia fursa hii kuweza kuwakaribisha wanafunzi wote ambao wameweza kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino South Mwanza, ambao kwa nafasi moja au nyingine mna wito na mmewiwa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Hivyo mnakaribishwa sana kuweza kujiunga na kwaya yetu ambayo inatoa huduma katika makanisa yote mawili, yaani Malimbe pamoja na Main Campus. Hivyo nitupende kutumia pia fursa hii kuweza kuwakaribisha wale wote ambao wanaweza kujiunga na kwaya, ambao wapo maeneo karibu na maeneo ya chuo, kuweza kujiunga na kwaya yetu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari ambazo zinaonekana hapo chini. Nasi kama kwaya Mtakatifu Martin wa Porres, tunaongozwa na Zaburi ya 146:2 inayosema, nitamwimbia Mwenyezi Mungu muda wote niishipo. Wote mnakaribishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Neema yake Yesu.